Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kwa hata kidogo. Kwa sisi tutashinda kwa sababu tuko na sababu ya kushinda. Tuko na sababu manake sisi tumebeba bendera ya ukombozi. Niambia wa Kenya ya kwamba tumeanza harakati ya ukombozi wa tatu. Ukombozi ya kwanza ndio ilitoa mbeberu hapa katika taifa letu. Ikatoa mzungu, ikaleta uhuru. Ya pili ikamaliza serikali ya imla na ya kimabavu ya kudikteta, ikaleta katiba mpya. Ya tatu sasa ni ya uchumi. Economic liberation of Kenya. Economic liberation of Kenya. Na sasa sisi ndio tunataka kukamilisha ile vita ilianzishwa na wale waanzilishi wa taifa letu. Mimi nilikuweko walipokuwa wanapigania uhuru. Walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tuweze kupigana na yale maadui matatu ya watu wetu. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka ni 58 tangu wakati huu. Wale maadui bado wamo, sio? Bado wamo. Bado tuko na shida kwa upande ya elimu, kwa upande ya matibabu, kwa upande ya umaskini, ukosefu ya kazi kwa watu wetu. Tunapaka tubadilishe mtindo, tutafute mbinu zingine ya kutoa watu katika hali ya ufukara. Na mimi napatia watu kila mara mfano. Nchi ya Korea Kusini ni kama rika ya Kenya. 1963 uchumi ya Korea ilikuwa sawa na ya Kenya. Korea huko wakati huo kupande elimu sawa. Kupande mapato ya watu ilikuwa sawa. Kupande ya ukubwa ya uchumi sawa. Kupande ya hali ya viwanda sawa. Miaka 58 baadaye uchumi ya Korea Kusini inashinda ya Kenya mara 50. 50 times Korea's GDP is 50 times bigger than that of Kenya. Atao. Ujiulize ni kitu gani wa Korea walifanya vizuri ambaye wa Kenya hawajakupata. Ukipata hiyo suluhicho ya hiyo utajua pale Kenya natakana iende. Korea, mimi nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, nilienda Korea kwenda kutafuta msaada. Wakanipatia loan ya $1,000,000. Wakanileta huko machines, matingatinga, tractor, graders, excavators, tippers, compactors, zote zilikuwa zimetengenezwa Korea. All made in Korea. Through Komera, Korea's heavy industries. Hapo naona, mko hapo na simu, iko Samsung hapo, imetoka Korea. Hyundai, natoka Korea. Daewoo, natoka Korea. LG, natoka Korea. Nini hata hapa sindano peke yake hamtengenezi. Kwa hivyo tuna angalia mbele. Kuna mambo ambayo sisi hatufanyi hapa wakati huu, na tukibaki na hao wote ambao wanasema ati bottom up hii, hakuna tena miaka 50 ijayo tutakuwa hapa hapo. Mpaka sisi tuangalie tubadilishe mtindo. Na mimi na hakika tunaweza kubadilisha mtindo ili tuendelee kwa njia ya kasi zaidi. Tuweze ku leapfrog kushikana na nchi kama Korea.